Katika kipindi cha hivi karibuni lilitokea tukio mnamo tarehe 24 majira ya saa 10 ambalo hilo tukio lilitokea katika kijiji cha Mwanasola kata ya Ijigwa wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Tukio la askari mhifadhi wa wanyamapori wa Tawa kujeruhiwa na mnyamapori chui. Tukio hilo lilifuatia taarifa ambayo tulipata kutoka katika kijiji hicho ya chui mkali kuingia katika kijiji hicho na kuleta taharuki, lakini pia alikuwa amejeruhi mtoto wa miaka 6. Tulitoa kikosi cha doria ikawa kimeenda katika eneo la tukio ambapo ni hicho kijiji cha Mwanasola. Kwa katika zile jitihada za kumdhibiti yule chui alikimbia, akamkimbilia askari mmoja wapo ambaye ni Paul Masanja, ambaye alikuwa na askari wenzake wanyamapori wawili, akawa amemrukia kichwani kwa ajili ya kumjeruhi katika maeneo ya kichwani, mikononi. Lakini yule askari alifanikiwa kumkamata yule chui, akamweka chini, akawa amemshikilia chini katika mazingira ambayo yalipelekea yule mnyama kuuawa kwa kupigwa risasi. Tumekuwa tukifanya hizo doria za kudhibiti wanyama wakali na waharibifu pale tunapopata taarifa, kwa kushirikiana na maafisa wanyamapori wa wilaya, askari wa wanyamapori wa kijiji, lakini pia kwa kushirikiana na maafisa maliasili kwenye wilaya ambazo zinazunguka maeneo ya hifadhi pamoja na maeneo ya mtawanyiko wa wanyamapori na maeneo. Hilo ni jukumu letu na tunaendelea kulifanya maeneo mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kwanza kwamba wananchi wanakuwa salama dhidi ya wanyama wakali. Na maana tunawaasa wananchi, pale inapotokea mnyama pori mkali ameingia kwenye maeneo ya wananchi ya vijiji, watoe taarifa mara moja kwa mamlaka zinazohusika. Tumekuwa pia tukishiriki kutoa elimu kwa jamii hususani ya ni njia gani wanazotakiwa kuzitumia kuhakikisha kwamba wanaepuka madhara yanayotokana na hawa wanyama wakali na waharibifu. Eneo la tukio tulikuta wananchi wamezingira kichaka, ambapo walisema kwenye kichaka mle kuna chui. Sisi katika mapambano yetu tuliambia wananchi waende mbali ili kwa ajili ya kumwangalia huyo chui yuko maeneo gani. Kipindi tunajiandaa kumwangalia chui yuko maeneo gani, ghafla alitokeza akaja kunivamia kwa kunirukia kichwani. Aliponirukia kichwani, kwa ujasiri wetu, kwa sababu tuna mazoezi, ilibidi nimshike. Nikamshika nikamwangusha chini, na mimi nikapiga goti kwa kumgandamiza chini. Hivyo aliendelea kuning'ata mkononi, na mimi nahangaika naye kumshika, na wenzangu ambao nikiwa nao Albini Sikakulu na Kevin Kimao walijitahidi, wakasogea wakampiga risasi, kawa tumemuua. Akaweza kumdhibiti yule chui na mwisho wa siku yule chui wakaweza kumuua. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaipongeza serikali yetu kwa kuweza kuandaa vizuri askari wetu wanaohusika na wanyamapori. Au maafisa wa wanyamapori waliweza kuzuia huyo chui. Ni binafsi nawapongeza sana. Nawapongeza kwa sababu ni jambo ambalo ni nzuri, ni jambo ambalo walilofanya ni la kiushujaa.